Karibu Profesa Hamon. Kwanza baba nataka kushukuru. Unajua saa zingine tulikuwa tunapiga kelele huku rege imesimama, kumbe wewe ndio uko na remote. Yeye ndio alikuwa anajua atasimamishia wapi. Endelesha hiyo muziki. Na unajua mtu wa Mungu ni kujiogea. Ukifika mahali kama hapa usijigurukie. Tafuta selfie ambayo itakusaidia. Acha nipige yote. Mtuige wote na tukae ni kama tunajuana miaka mingi. Sawa? Si ati tumejuana leo. Ah, mwale. Ndio huyo. Iko. Hii kwanza natuma. Hii unajua hii nachukua nayo loan. Hii natuma equity kama collateral. Sihitaji hata shamba. Hii nikionyesha niwaambie tulikuwa hata na baba saa hii na anasema mambo yenu ina loan ina approve. Mungu ni mwema, si ndio? Acha nikuambie maana gidi. Mungu ni mwema. Unajua watu wanasema daktari, lakini wewe ninakupendea kitu moja. You learned how to not waste time. Uliona uite daktari kwa kizungu na Kiswahili at the same time. Unaona? Doctor and daktari. Akashikanisha ikakuwa nini? Daktari. Yes. I want this is a genius. Hivi ndio tunataka serikali ikae, si ndio? Serikali inahitaji hivyo, unakuwa umejipanga, si ndio? Wacha nikuambie leo watu wa Kanu na nataka, unajua mnaambiwa mpige shangwe na kelele, amupigi. Mko na kauoga fulani. Wacha ni uoga, niwaulizeni mkiangalia hapa mbele. Nani hapa? Hata ukiangalia kwa political scene yote, nani si wa Kanu? Niambieni mmoja ambaye si wa Kanu. Niambieni, angalia hata Jubilee, nani si wa Kanu? Angalia tu vizuri. Munatishika hapa, nyinyi mko na miaka 61. Nyinyi mmepitia shida. Kanu ilipigwa na mkoloni. Ikapigwa na kolera. Mukatengeneza gabion. Mukagogwa baka na zige. Saizi munapigana na corona na bado muko. Nyinyi, wache, jipigieni makofi. Kanu! Watu wote wamerudi nyumbani. Finally, you have brought people back home. That is the beauty of it. But wacha nikuambie man gidi, kuna vitu mbili nitakufundisha leo. Kitu ya kwanza, ukisimama leo unajua 70% of the population is the youth. Sasa nataka nikufundishe mawadi mbili tatu kama mbogi. Sema mbogi. Mboga. Yes, sema hivyo. Mbogi, jeshi, genge, mayeng, nitakupatia list. Mimi sikuachi. No. Mimi natembea na wewe hivi. Kabla uingie stage nakupatia bili tatu na agoga afu tusukume hizi namba, si ndio? Lakini in my book on things you are going to miss ukikuwa president. Ushaikula mutula peke yako? Ala, mutula tu umejinunulia. Umelipa 100 na unakula. Unajua mutula ikulagu yote mara moja 2020. Sijui kwa nini unaitishaga ya 20. Unajifanya uko na shughuli, unaitisha tena 20 nyingine. Najipea shughuli, naitisha ya 20. Hapo unalipa 3000. Hivyo 2020. Hiyo kitu imeisha ukiingia state house. Acha nikuambie. Security. Unajua watajifanya ati wana test ndio waku approve. Wana test ndio kama inawaumiza, iwaumize kwanza ndio ikufikie. Si huku kutestia, wanakula. Utafikia kwa na attend bob. Yaani enjoy it now. Another thing you are going to miss, traffic. Traffic, wacha nikuambie umewachana nayo. Ukiamuka hivi state house uulize na nafikiria kwenda airport. Saa hiyo ndio wanafuga, ukifikiria wanafuga barabara. So saa hii tafadhali, mam, mfugiage Mombasa Road ni kuzuri. Mwekee meko, duvet, chakula cha jioni, ende uzunguke tu Mombasa Road. Kutoka Mlolongo kufika hii junction ya kuingia Kitegera, hapo ni 3 hours. So you see, enjoy those things. Because next year, kitaisha. Next year, kitaenda, si ndio? Mungu akubariki, may God bless you, si ndio? Asanteni sana. Wapi makofi ya Profesa Hamo? Asante. Umesahau pia atajenga hospitali. Yes, hospitali. Yes, kabisa. Yeah. Na sasa kuna mwingine ambaye tuko na yeye, ambaye ametoka eneo fulani huko Rift Valley. Yes. Anabebanga mursik. No, si useme bibi, wacha kujifanya. Unazungumza huko. Watu wanajifanyaga. Si umuite basi. Haya babe, kuja. Haya, wapi makofi ya Jemutai? Wapi ya Jemutai?
Chibambe. Chibambe. Muko salama? Karibuni sana. Mheshimiwa, umepata rani umetama nijitolee. Nisimamie wa mama. Nimejitolea. So juu leo baba ako hapa, karibu baba. Ataongelea mambo ya wanaume. Mimi nakuja na manifesto ya wamama. Wamama mnisupport. Kitu ya kwanza mheshimiwa turudishie masiwa ya Nyayo. Please. Mtoto akimaliza kunyonya anaingia serikali. Kitu ya pili tunaomba kama wamama hii tumejitolea. Please. Msee akisota tuondolee attitude. Wamama, kwa nini msee akisota unakuwa na attitude? Si mfani tena. Hata ajioge, ajipake perfume, sijui nanuka kitungu. There is something. Attitude. Mheshimiwa, kama unaweza tule. Kuna hii chanjo kama hii ya corona, hii ya inaitwa AstraZeneca. Utulete kama hiyo. Mzee akielekea kusota, tunapewa alarm, unaenda unainjectiwa. Kama kuna pesa, bado furaha iko kwa nyumba. We suppress the attitude. Unaona sasa ukifanya hiyo, umeshika kura ya baba na mama. Yes. Na ndio wanaume wacha ni niwaambie. Kuna saa zingine unaenda nyumbani unasema wacha nipitie one for the road. Unaingia mahali kibeta anaingia na kwambia ah wacha ninue moja. Wewe unatembea hata mimi nani nimenunuliwa wacha nirudishe. Before uangalie ni saa 9 na bibi alikuwa ni saa 9 asubuhi na bibi alikuwa amekutuma nyama. Iko kwa gari au aki ulinunua ni venye ulikuwa unarudisha anarudisha. Usimpigie simu ombe msamaha. Mtumie pesa ikuongelele. Pesa hata iliacha kuwa sabuni ya Rose kwizi ni jik. Utafika kwa nyumba ukwenda nyama lakini ni asubuhi utapata nyama. I promise you send money. Kitu ya pili, kitu ya tatu. Mheshimiwa unaandika? Hizi ni sawa mama. Kitu ya tatu. Dawa ng'ombe kama dawari tumekata. Sisi ukitaka kuoa msichana in future please tumekata dawari. Kuna mwingine jirani yetu nyumbani. Unachoa nyumbani? Alileta ng'ombe, it has been 30 years since nizaliwe hadi wa leo ng'ombe ijai. Atalileta moja hii size nyingine. Kumbe alituletea tasa. Mheshimiwa tumekata. Hata mimi indo mzee ametoka hapa. Namwambia peleka hata mbegu. Ngoja ni kama unaongea. Peleka hata mbegu. Wazazi wapande wasemange hii kivuli ni ya chemu. Tunaishi na fuliza. Ututoe hiyo. Hii kitu kingine mheshimiwa. Wanaume wacheni kutudanganya you are color blind you are not. Wanaume mnasemanga you are color blind lakini mnachoa wasichana weupe. Allah kama nyinyi ni color blind kweli wacha wote tukue weupe ama weusi kweni na msimamo. Aya kitu kingine mheshimiwa tusaidie na CBC. CBC tunateseka. Mtoto wangu wako PP1 aliambiwa draw your family before afikie baba yake mimi nimechasa kitabu. Unaona venye natoshana? CBC tutole. Kitu ingine, ni unasikianga wa mama wakiongelea chama. Ati nimeenda chama, ametoka chama, mama ameenda chama. Umaijiulisa ni chama gani? Ukitaka ni kuambie, najua uliona kitu mheshimiwa mwenzako Chimu Wanjigi alinunulia my fellow comedian Eric Omondi. Usichali na paki. Ukinunulia hiyo, ndakucha kukuambia hii chama tuko ni gani. Asanteni. Wapi makofi ya Jemutai na Profesa Hamo. Usiwaone vile wanakaa wa young, ni wazee. Hawa waliingia KANU zamani sana, 1970s. Yeah, amuamini? Okay, KANU si imekuwa tangu 1970s. Si kila mtu amekuwa akiingia KANU. Miaka ngapi? 60s, miaka ngapi KANU imekuwa? Miaka mingi sana, si ndio? Kutoka zamani tumekuwa tukiona kila mtu amekuwa KANU. Na kwani nimesema hata president ya bado yuko KANU. Kwa hivyo niko na video hapa ya kuonyesha wakati KANU ilikuwa inafungua ofisi moja zamani sana na naomba tafadhali mtuchezee the studio team.